Ipo, natumai kuwa siku yako inakwenda vyema kabisa. Hujambo. Ni sehemu ya pili ambapo tunaingia kwenye jarida. Na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kila siku juma tunaangazia matukio ya wiki kisiasa, ni yapi ambayo yamejitokeza ndani ya wiki hii. Kumbuka kwamba ni miezi michache imesalia tuelekee kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9, mtazamaji. Basi ni muhimu tunaangazia baadhi ya masuala ambayo yanajitokeza kisiasa, hasa miungano ya siasa ambayo inajitokeza sasa. Viongozi wengi wakisema kwamba wako kwenye mazungumzo, tuangazie itakuwa namna gani na pengine ni farasi wangapi kama wanavyowataja watakuwa wanaelekea kwenye debe wakati wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti. Ndani ya studio naye Beatrice Gamba ambaye ni mgombeaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge la Kisauni County ya Mombasa. Karibu sana Beatrice. Vile vile tunaye Ruth Bukachi, wengi namfahamu, ambaye anawagombea kiti wakilishi wa kike katika kaunti ya Vihiga. Karibuni sana kwenye jarida. Asante. Na kama nilivyotaja kwenye utangulizi wetu ni kwamba tunatarajia viongozi wengi watakuwa wanaunda miungano mbalimbali ya kisiasa. Na tunaanza hapa ambapo siku ya jana kiongozi wa chama cha Wiki akiwa katika kaunti ya Kisi, Kalonzo Musyoka, alitangaza kwamba huenda kuna mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta ya kuunda serikali ya pamoja, yani grand coalition tuliona katika serikali ya Kibaki. Beatrice, hisia zako kuhusiana na hili ni zipi? Asante sana Nicholas. Karibu. Wajua wahenga walisema palipo na wazee haparibiki neno. Na pia wahenga wale wale walisema dalili ya mvua ni mawingu. Na nafikiri katika mazungumzo ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuelekea Azimio la Umoja coalition imedhihirika. Yale mazungumzo yanaendelea. Kwa sababu wakati kulipokuwa na kongamano la kule Bomas, waliposikia ya kwamba naibu rais yuaja katika kongamano lile, Kalonzo Musyoka pamoja na mheshimiwa Gideon Moi, ile timu ya Oka, wale wengine walisimama na wakasema haiwezekani. Sisi hatuwezi kuketi katika kongamano hili kwa sababu azimio letu ama yale ambayo tunayaishiria hayaingiliani na yule mgeni mwingine ambaye amekaribishwa hapa. Lakini hapo awali wakati tulipokuwa na kongamano la Azimio la Umoja pale Kasarani, wakati Waziri Mkuu Raila Odinga alitangaza azimio lake ya kwamba yuasimamia yuaenda kugombea kiti cha urais, ndugu yetu mheshimiwa Gideon Moi hakuja tu katika lile kumbukamano, lakini pia alisimama kazungumza. Ndio maana nasema, na vile umemsikia mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiongea, na si jana tu, juzi, wiki iliyopita, mazungumzo pia na wale ambao wanatembea nao ambao wako na ari moja kuhusu matakwa ya watu wa Kenya, yote yanaelekea upande wa azimio. Kwa hivyo kuna uwezekano Kalonzo Musyoka akajiingiza kwenye azimio la umoja? Nimetangulia kusema dalili ya mvua ni mawingu. Okay? Na hayo mawingu vile nayaona ya kwamba mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuja azimio la umoja yamekuwa mazito sana. Wakati wote ile mvua itanyesha na tutashikana pamoja na tupeleke Kenya mbele. Lakini pia mawingu yakiwa upepo unaweza zidi alafu kabeba yale mawingu. Pale mawingu yamefikia hayezi tena kupigwa na upepo. Abebeki. Bibiki. Ruth, unajua wakati huo viongozi watatu, magavana wa Ukambani wamejitokeza na kuanza kampeni za azimio la umoja Ukambani na kusema kwamba Kalonzo hana mashiko kwa sababu hajatangaza msimamo wake wa kisiasa kufikia sasa, anawapotosha na anawapoteza wapiga kura wa Ukambani. Pengine matamshi yao unachukulia namna gani? Asante sana Wambua. Kwanza ni jibu tena kwa Kalonzo Kisii. Ningependa kusema Kalonzo Musyoka amekuwa yeye amesimama na amekuwa akisema hawezi kufanya kazi na Raila. Na nataka niseme kwamba wakati amekuwa Kisii amesema tunazungumza na tuko kwa mazungumzo na Uhuru Kenyatta. That means yeye na Raila bado ama kwa hivyo wamepata mtu wa kuwapatanisha. Kwa hivyo deal yake itakuwa ni kama ataenda azimio, ambapo ataenda kwa sababu rais ameshasema yeye ako upande wa azimio. Utakuta kwamba Kalonzo bado ako na ule uhasama na Raila, lakini yule amemuongelesha
ni President Uhuru Kenyatta. So hiyo inatuleta mahali pa kujua kwamba rais wetu anashikanisha ni Azimio. Kwa hivyo hapo ningependa kusema ukisikia Kalonzo amesema hivyo ni kwamba ameongeleshwa na Uhuru na amekubali. Sasa swali ni kwamba au wengine wako na wao watakubali ama ni yeye anaenda peke yake na Gideon, kwa sababu anasema yeye na Gideon. Gideon hatuwezi kuongea maneno yake kwa sababu amekuwa akiongea na Uhuru wakati wote. Lakini hapa inaonekana Uhuru amestrike deal na Kalonzo kuenda pande hiyo. Matamshi yao wa viongozi wengine wa Ukambani alikuwa Mutua, Ngilu na Kibwana. Walitamka na wakasema kwamba wao wameshajionyesha kabisa kabisa wako Azimio. Kwa hivyo matamshi yao juzi ya kwamba Kalonzo awajoin, na Kalonzo anaweza kuwajoin sio kwa sababu anaamini Azimio na ideologies za Azimio. Ni kwamba back at home ako na pressure, na huku akija ako na pressure kutoka kwa Uhuru. Na wacha nikuambie, ukitongozwa na rais wa inji utatongozeka. Ukiongeleshwa utasikia. Sababu ako na hiyo authority, ako na pesa, ako na nguvu. Kwa hivyo mimi kwangu ningesema Kalonzo ako katikati ya mawe. Mawe ya huko nyumbani backyard na Uhuru, si Raila. Uhuru, kwa sababu Raila na Kalonzo wako pale nje. Lakini ameongeleshwa na ule mtu anashikilia hii nje. Na hapo ambapo unasema kwamba kuna uwezo rais na kila njia ikiwemo pesa, kumbe kwamba hawa magavana pia walitoa madai kwamba kuna bilioni 3 ambazo zimetolewa kwa Kalonzo Musyoka kuingia katika upande wa Azimio. Beatrice, unahisi pengine huenda likawa ni jambo ngumu sana kwa Kalonzo kuingia Azimio, ikizingatiwa kwamba kuna haya madai kwamba akiingia basi itaonekana kwamba wale magavana wale madai yao ilikuwa ni ya kweli? Wajua, ni vigumu sana kuweza kuchangia swala kama hilo ambapo wajua kuna mazungumzo ambayo hufanyika kwenye majukwaa. Na hao ni madai. Na kuna mazungumzo ambayo hufanyika na watu wawili kwa kikombe cha chai. Kuna mazungumzo, nakumbuka kama wakati wa baada ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Waziri Mkuu Raila Odinga walipeana ile handshake. Walitoka kutoka Harambee House. Okay, wakatoka nje na hapo ndo tu wakapatana na watu nyinyi sasa, watu wa media, wakaweza kupiga picha na kutuambia jamani kuna upatanisho ambao umefanyika. Lakini upatanisho ule, kulingana vile Mheshimiwa Raila Odinga huwa yuaeleza, ni kwamba waliketi na wali hata kuanza kuongea pia ilianza na salamu na wakanyamaza karibu dakika 45, hawajui wataanza kuongea vipi. Swala la Kalonzo kuja Azimio, na amesema mwenye ametamka na kakiri, kuna mazungumzo ambayo yanaendelea. So kwamba yale mazungumzo yanahusu fedha sijui, lakini kile najua mazungumzo yanaendelea. Na vile dadangu amesema, wajua ukiona mahali kuna moshi ujue kuna moto. Okay? Na ukiangalia magavana watatu ambao si magavana tu, lakini ni watu ambao wako na ushawishi. Kwa sababu wewe kuchaguliwa kuwa gavana, lazima iwe umeweza kushawishi watu na wa idadi kubwa kabisa katika ile county. Mama Charity Ngilu, yeye mwenyewe hata kabla kuwa gavana, ni kiongozi ambayo kuna wakati pia naye alisimama akasema mimi nitasimama rais. Ni mama ambaye amebobea kisiasa, anaheshimika. Kuheshimika si hapa tu katika uongozi wa huku Nairobi na sehemu zingine, lakini kule nyumbani yuasikizwa. Pili, Profesa Kivutha Kibwana, governor, anasikizwa sana kule kwake. Na Dr. Alfred Mutua. Hawa ni watu pia wamefanya kazi katika nyadhifa zingine tofauti tofauti na wana ushawishi mkubwa. Sasa ukiona moshi ule upande ule wa Kenya upo, ujue kuna moto waja. Okay, na moto wa kwamba sisi wewe wenyewe wameshasema sisi tuko na Azimio letu la Ukambani, na Azimio letu linaingiliana na tuko pamoja na tunapigia debe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. So mimi vile naona
Kalonzo, mheshimiwa Kalonzo Musyoka, itabidi waketi aseme ni sawa, tuendeni. So vile mimi naona kwa mtazamo wangu, si kwamba eti ataenda Azimio au la, kwa mtazamo wangu ni lini ataenda Azimio. Ni muda tu tunasubiri. Ni muda tu tunasubiri. Aha. Ruth, hapo hapo. Manake amewataja magavana wote watatu na gavana Alfred Mutua akivuza kibwana ni outgoing, wanaondoka. Milao miwili imekamilika. Ngilu amesema kwamba anawania muhula wa pili. Na kwenye hama tamshi Kalonzo Musyoka akasema kwamba viongozi ambao watakuwa naomba kiti cha gavana, nafasi ya kuchaguliwa Ukambani, huku wakidunisha Wiper, watalilia chooni. Unahisi ni kweli kwamba lazima viongozi ambao wanahitaji viti eneo la Kambani, iwapo wanataka ile favor, lazima wakue wanagema upande wa Wiper pengine? Ndio niweze kukujibu hiyo, kwanza wacha nijibu hii ya pesa. Wacha nikwambie Wambua, hii siasa ya Kenya, usidanganywe na mtu, mtu ataamka tu kwa kiwango kama Kalonzo Musyoka atembea aingia Azimio kama hakuna. Unasema nini Ruth? Nasema pesa ni sabuni ya moyo. Kwa hivyo mimi niko hapa, mimi Kalonzo Musyoka niko na hizi votes, unanipea nini niingia Azimio? Naam. Na juzi umeona Msalia, na umeona amepakwa mafuta vizuri. Siku hizi anatembea na siku hizi yako na pesa ya kufanya siasa vizuri. Umesema siku hizi anatangatanga. Sasa Kalonzo, ayo umesema watu walisema amepewa pesa 3 billion. Walisema, hata mimi nilisikia na nikatumiwa message. Lakini unajua as far as we are concerned hiyo ni hearsay. Lakini lazima kuna kitu amepewa kikamfunika macho. Na hiyo kufunikwa akasikia mzuri. Na ndio sababu ameamua liwe na liwalo, itaingia Azimio, sio kwa sababu ya TO. Anaingia huko kwa sababu ya ideologies. It is mimi ni nini nitapata nikiingia kule. Na hao wanasiasa wakubwa wakubwa wote, mtu ana demand. Tukiingia kwa huo uhusiano tutapata nini hapo ndani? Kwa hivyo nataka niseme panapo moshi kuna moto mahali. Kwa hivyo kwa hivyo ako Karuma kana ka ukweli mahali, lakini ka ukweli siwezi kusema ni ka ukweli kaina gani. Namba 2, umeniuliza juu ya Charity Ngilu na Kalonzo kutishia. Naam. Nataka niseme kivuta kibwana anaondoka. Mutua anaondoka. Kwa hivyo hata wakitangatanga na waseme nini, hawataki ugavana tena Ukambani. Wamemaliza their second term. Ngilu ndio wako first term. Na huko kwake nyumbani Ngilu hana ground very solid. Ground huko wameamka watu kukitaka hicho kiti chake. Kwa hivyo wakati Kalonzo anaongea hivyo, nataka ujue Kalonzo comes kutoka hiyo sehemu ya huko kwa Kinangilu. Kwa hivyo Wiper huko imechangamka kabisa. Na Wiper Ukambani kuna wale watu watakufa tu na wewe. Hata uambiwe nini, hata waambiwe wewe ni punda, watasema tutakufa tu na punda yetu. Kwa hivyo nataka niseme hivyo Kalonzo anaongea, anaongea kutoka kwa base yake ya nyumbani ambako ndio Wiper. Kwa hivyo Charity Ngilu akitembea huku nje akipigia wengine siasa, anahitaji kuangalia nyumbani kwake. Naam. Sema vitu. Yeah, lakini nataka tu nizungumzie hilo swala. Mimi kama ni kiongozi wa chama, lazima nipigie debe chama changu. Utarajii mheshimiwa Kalonzo Musyoka, yeye ni kiongozi wa Wiper, alibuni kile chama, amekijenga mpaka pale kimefika. Kiko na viongozi mbalimbali sehemu tofauti. Aende asimame mahali aseme kama, yani aende akapigie debe chama chingine, na ilhali yeye mwenyewe ni party leader wa chama cha Wiper. So yale ni matamshi ambayo unatarajia yawe. Lakini najua mazungumzo yatafanyikana, na kama nilivyotangulia kusema wazee wakiketi uzungumza na taelewana. Kwa hivyo sina hesabu za kunionyesha umaarufu wa gavana fulani mali fulani, lakini nataka nikueleze dadangu, hata kama Dr. Alfred Mutua anaondoka katika mamlaka kwa sababu amemaliza vipindi vyake viwili vya ugavana pamoja na Profesa Kivuta Kibwana, lakini bado wako na ushawishi.
mm-hmm. bado kuna mambo wamefanya pale katika kaunti zao ambao wale watu wanawaangalia kama viongozi, wanawaangalia kama watu ambao wanaweza kuambia tutembee njia hii. Mimi mliona niwafanyia maendeleo haya miaka kumi, ndio. Kwa hivyo nikiwaambia twende mahali fulani tutaenda, ndio. Wataenda. Watazungumza na atazungumza na watu wake, wataelewana. So matamshi ya mheshimiwa Kalonzo Musyoka, amini sawa, kwa sababu yeye ndio party leader wa Wiper. Lakini kinachosema ni kwamba hawatafuti tena ugavana kule Ukambani. Kweli, kwa hivyo wana ushawishi zao wa kutakuwa na watu wengine wanasimama. Ngilu anatafuta. Ngilu anasimama Ukambani bado. Lakini hawa sasa wanaweza kuongea national politics kwa sababu hawatafuti pale kiti cha ugavana. Lakini kitaka kwa hivyo Ngilu akirudi kwake ama akitembea kama hao ambao sasa wanaweza kuongea national, arudi bado ajue bado atarudi grassroots kutafuta ugavana. Lakini kitu ni kwamba Profesa Kivuta Kibwana kuwa gavana wa kuwa gavana si kwamba alianza siasa yake ama yani uongozi wake haukuanza na yeye kuwa gavana kule kwao. Ulianza alikuwa nyadhifa zingine tofauti, na nina imani ataendelea kuwa na nyadhifa zingine tofauti. Lakini sasa hivi hatafuti ugavana pale. Ni kweli, lakini haimaanishi kama hatafuti ugavana hana ushawishi. Hana ungwaji mkono. Hana ungwaji mkono. Haimaanishi hivyo. Hapo tunakubaliana sote. Tuko vizuri. Sasa hapo kwenye swala hili la Azimio la Umoja, kuna Rais Uhuru Kenyatta ambapo chama chake cha Jubilee kiko ndani ya Azimio la Umoja. Walishatangaza viongozi wa Jubilee, Rais Uhuru Muigai mwenyewe ametangaza hilo pia. Kwa hivyo ametangaza kwamba sasa kuna ziara ya kwenda kukiuza chama hichi na kukiamsha tena katika eneo la Mlima Kenya. Na kuna mkutano Sagana ambao utafanyika wiki ijayo. Je, Ruth, unahisi kuna uwezekano kwamba chama cha Jubilee kitajitokeza tena na kuwa kama kilivyokuwa mwaka 2013, mwaka 2017 na kuwa a force to reckon ama msingi katika Azimio la Umoja? Mimi kwangu ninaweza nikasema Jubilee watakutana. Na Jubilee, chama cha Jubilee hakiwezi kuwa vile kilikuwa mwanzoni. Kwa maoni yangu nafikiri Rais Uhuru Kenyatta anaweka tu gari lake la kuingia Azimio in place. Kwa sababu Azimio watu wanaingia na vyama vyao ndogo ndogo. Kwa hivyo yeye ndio awe part of Azimio, ataingia kama party leader wa Jubilee. Kwa hivyo Jubilee haiwezi kuwa vile ilikuwa mbeleni kwa sababu wabunge wengi wamekatika, ndio actually UDA ni Jubilee imekatika. Kwa hivyo yeye nafikiri anatafuta sasa identity yake ya kuingia Azimio. Naam. Beatrice, hisia zako kuhusiana na hilo swala? Na vile vile kuna taarifa moja imefanywa na mwenzangu Chris Tairu, na akaweka sauti ya John Mishuki, nadhani kwamba ni kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2013. Mishuki akamwambia jamii ya Kikuyu kwamba wale ambao wanataka viti, Rais Uhuru Kenyatta ndiye kingpin wa Kikuyu wakati huo. Na iwapo basi unataka kujiendeleza kisiasa, sharti umuunge mkono Rais Uhuru Kenyatta. Je, unahisi kwamba hiyo hali ndo bado tunayo kufikia sasa? Ni kweli kabisa. Najua kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika. Okay? Na ni kweli kumekuwa na msukumo fulani katika chama cha Jubilee. Na nakubaliana na dadangu Ruth ya kwamba kuna watu wametoka Jubilee wameenda UDA. Okay? Lakini haimaanishi Jubilee haipo. Jubilee ipo sana. Kwa sababu hata juzi kulikuwa na NEC, na katika ile NEC Rais Uhuru Kenyatta walimuidhinisha na wakasema ataendelea kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee baada ya uchaguzi. Kumaanisha ya kwamba sasa na kuendelea mbele chama cha Jubilee kiko na hakita changamoto ambazo zimepitia. Kwa kimombo wanasema lessons learned. Ni kitu ambacho watu wamekiangalia, wakasema ni jinsi gani tutaweza hichi chama kiendelee kuwa na nguvu, kwa sababu hichi ndio chama ambacho kinaongoza hili taifa. Na juzi uliona ya kwamba kutakuwa na NDC ya Jubilee wiki ijayo. Na katika ile NDC, kulingana na vile ambavyo tumelezwa katika runinga, katika magazeti, ni kwamba kutakuwa na logo mpya. Tayari ile ukiweka logo mpya, tayari ile inazidisha ule uzito na umaarufu wa chama, kwa sababu inaonyesha ya kwamba tuko hapa lakini tunaelekea mahali fulani. So Jubilee, chama cha Jubilee kinaelekea mahali fulani.
chama cha Jubilee kipo. Chama cha Jubilee kiko pamoja, kimeshikana mkono na Azimio la Umoja. Mm-hmm. Hata ukiwa kule kwetu Mombasa, kukiwa na mkutano wowote, tulipokuwa na mkutano wa viongozi wa Azimio mkoa wa Pwani, mm-hmm, chama cha Jubilee kiliwakilishwa vilivyo. Naam. Okay? So chama cha Jubilee kipo. Na hata jana kuna kiongozi mmoja kutoka Central Kenya ambaye alisema atawania kiti chake kwa sababu yeye tayari yuko kwenye mamlaka na atarudi tena katika tikiti ya chama cha Jubilee. Mm-hmm. Kama chama cha Jubilee kingekuwa hakina nguvu, hangekubali kufanya jambo lile. Mm-hmm. Okay? So chama cha Jubilee kipo na kinaendelea na kazi inaendelea. Aha. Ruth Bukachi. Mm. Nani kingpin wa eneo la Mlima Kenya? Kama vile tuna Kalonzo Musyoka wa Kambani, Raila Odinga eneo la Nyanza. Sasa hivi tunazungumzia nani kiongozi wa jamii ya Gikuyu? Nataka niseme waambua kwamba kingpins come and go. Mm-hmm. Na hiyo ndio maisha. Naam. Na hata kwa familia, mzee anazaa watoto, wanakuwa, wanazaa wengine, wanaenda wakihand over the baton. Mm-hmm. Na Michuki aliongea na wakati huo wakawa wamemwagilia Uhuru Kenyatta, mm-hmm, mafuta. Naam. Na akachukulia kwa wakati huo, labda wakati huo haikutokea vizuri, lakini sasa hivi amekuwa ni yeye, mm-hmm, ameshikilia uongozi wa kingpin wa Gikuyu. Naam. Na kufikia sasa hivi hakuna yule amejitokeza kwa nyumba ya Mombi. Naam. Ama wao wenyewe nyumba ya Mombi hawajatupea yule mtu amesimama tukamuona huyu ni, mm-hmm, spokesperson ama ndiye kingpin. Naam. Kwa hivyo kwa wakati huu Uhuru remains their kingpin. Naam. Kwa sababu ni raisi, mm, na wao ndio tulimchagua kama raisi wetu. Akisha retire na kuwa kwamba sasa sio yeye raisi, kumbuka, mm-hmm, presidency ni 2 years, itabidi a hand over kingpin kwa mtu. Na huyo mtu ndio watachagua, unakumbuka jamii ya Wakikuyu mpaka wachague mtu wao. Mm-hmm. Kwa hivyo kwa vile Uhuru hawezi kurudi tena kwa sababu constitution haimruhusu unless waibadilishi. Wakiibadilisha ataendelea kuwa kingpin wa Wakikuyu. Mm-hmm. Wasipoibadilisha kwa sababu atakuwa amemaliza miula yake miwili, itabidi walete kingpin mwingine ambaye sasa wanatarajia atachaguliwa. Nani ana uwezo wa kuchukua hiyo nafasi baada ya Uhuru Kenyatta kama ilivyo sasa? Wametokea tu kingpin twingi. So mpaka sasa wewe umeona wanaenda kwa msitu, yeah, anawekelewa mafuta, mwingine anaenda kwa msitu anawekelewa. Sasa hawa wote wamewekelewa, itabidi tuangalie mmoja yule atasimama na asimame na asikilizwe. Na kwa hivyo sasa hivi siwezi nikasema ni huyu ama ni huyu kwa sababu kwa kweli nafikiri wanalala hivi, mm-hmm, anaenda analipa watu anamwekelea mafuta, mwingine anaamka. So na there's that confusion. Aha. Na nafikiri ndio sababu hata wakati huu uwezi hawajasimamisha mtu. Naam. Ukiangalia mtu kama Wanjigi anataka kuwa kingpin, Muturi na kuna mwingine na mwingine. Mm-hmm. So ni wengi. Naam. Kwa hivyo kwa wakati huu in Kikuyu land kuna confusion. The only kingpin they have ni Uhuru. Uhuru Kenya. Na if the constitution, kwa sababu Azimio ikichukua serikali, kitu ya kwanza, the first 60 days watabadilisha hiyo katiba. Mm-hmm. Ikibadilishwa kuwa rais anaweza kuendelea, basi. Ikibadilishwa na rais yawe hawezi kuendelea, miula yake imeisha, watatupea kingpin mwingine. Lakini kwa sasa hivi, mm-hmm, Uhuru remains their kingpin and spokesperson. Beatrice, kama alivyotaja Ruth, Rais Uhuru Kenyatta anasalia kuwa kiongozi wa jamii ya Mumbi kutoka Mlima Kenya. Je, unahisi pengine iwapo serikali ya Azimio, iwapo atapita kwenye uchaguzi, watapata serikali, je, unahisi pengine sura ya Rais Uhuru Kenyatta itajiondoa katika siasa za kitaifa? Sidhani. Uh-huh. Sidhani kama sura ya Rais Uhuru Kenyatta itatoka katika siasa za Kenya. Uh-huh. Itaendelea kuwa katika siasa za Kenya. Na nakubaliana na dadangu ya kwamba sahi Uhuru Kenyatta ndiye kingpin wa Mlima Kenya. Mm-hmm. Okay? Na kuna tofauti ya wewe kutaka kuwa kingpin na wananchi na wale wa viongozi na wazee wa eneo lile kuamua wewe ndio kingpin. Mm-hmm. Kwa
Rais Uhuru Kenyatta, wale wananchi wazee na wakaaji wa Mlima Kenya ndio waliamua na ndio wamekubali ya kwamba yeye ndiye undisputed kingpin wa Mlima Kenya. Na vile juzi tulivyoona katika ule mkutano wa Jubilee, na vile tumemuona Rais Uhuru Kenyatta anavyoendelea kuchangia pakubwa. Umemsikia hata Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesema anashauriana na rais. Hiyo ni kukuonyesha kwamba hata baada ya uchaguzi Rais Uhuru Kenyatta ataendelea sura yake kuonekana katika mambo ya kisiasa na mambo ya endeleo katika taifa letu la Kenya. Naam. Asante sana Beatrice. Tumeangazia kwa majirani, tumekwenda kule na kule, tumeona wanakaa namna gani. Tuko na rudi, maana kinajua kwamba unaomba kiti kwa chama cha ODM. ODM yes. Inakuma na migogoro sana. Tumeona taarifa moja kutoka Meru kule, kuna tatizo kuhusiana na mkutano wa wajumbe. Tutakuwa tunaangazia swala hilo kwa kina, na vile vile swala la Jimmy Wanjigi, maana yuko ndani ya chama cha ODM, tuliangazie kwa kina, na vile vile basi tuweze kuona ni mipango ipi ambayo ipo kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2022 tarehe 9 mwezi Agosti. Mtazamaji, kufikia hapo naomba tupate mapumziko mafupi muda si mrefu, nitakuwa narudi na mengi zaidi. Usibanduke.